Habari wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Bongo Money, leo imekuwa ni siku nyingine nzuri tena ambapo tutaenda kuangalia ni namna gani unaweza ukafanya biashara kwa mtaji wa shilingi 10,000, biashara ya kutengeneza juisi kwa mtaji wa shilingi 10,000. Kama tutorial zilizopita tulijaribu kugusia biashara mbalimbali, lakini leo tunaenda kuangalia moja kwa moja katika biashara ya kutengeneza juisi. Kama ndo mara kwanza unafika katika channel hii na unapenda kufuatilia na kujifunza vitu vingi ambavyo vitakusaidia wewe kujiingizia kipato, basi usisite kusubscribe hapo chini. Utaona button nyekundu imeandika subscribe, bonyeza hapo ili tuweze kuendelea. Lakini mbali na hapo, kama ukihitaji mafunzo ya namna ya kuingiza kipato kupitia offline na online, unaweza kuwasiliana na mimi. Mawasiliano yapo hapo chini kwenye description. Tunaendelea. Biashara ya kuuza juisi ni biashara nzuri sana ambayo inahitaji mtaji kidogo kama wa kiasi cha shilingi 10,000 tu, ambapo hiyo shilingi 10,000 utaitumia kununua matunda ya kuandalia hiyo juisi, ambapo unaweza kuangalia sasa, kabla hujaanza kufanya biashara hiyo, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uangalie ni juisi ya aina gani unataka kutengeneza, kwa sababu watu wengi wanatengeneza juisi, lakini unatakiwa uangalie juisi yako inakuwa ni ya namna gani na kwa nini wanunue juisi yako na wasinunue juisi ya mtu mwingine. Kwa kitu cha kwanza unaangalia zile changamoto zote ambazo unazipitia na unatengeneza juisi za aina hiyo. Kwa mfano, unaweza kuchukua juisi za matunda mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia watu kuweza kupunguza kasi labda ya ugonjwa wa kisukari, lakini pia zikawasaidia watu kupunguza miili yao, yani especially nani mambo ya unene na vitu kama hivyo hapo. Kwa ukawa unatengeneza juisi kama hizo hapo, na juisi zingine aina zingine tu ambazo kwa ajili ya watu kujipatia tu viburudisho au kujiburudisha wenyewe kama wenyewe. Hai. Lakini ni namna gani unaanza kuifanya biashara ya juisi? Biashara ya juisi itakuhitaji wewe ununue matunda. Tena sokoni utanunua matunda kwa shilingi 10,000, utanunua matunda mengi, tutanunua matunda labda either aina 3, 4 na kuendelea. Baada ya kununua matunda yako ya 10,000, utakuja nyumbani, utayatengeneza vizuri katika usafi wa hali ya juu. Baada ya kutengeneza katika usafi wa hali ya juu, baadaye utayasaga kwa kutumia blender ya umeme, au kama unaanza kabisa unaweza kutumia local blender zile za zamani, local blender ambazo hazitumii umeme, ukatengeneza. Lakini kikubwa kwamba juisi yako uiandae katika mazingira ya usafi wa hali ya juu, ili isiweze kuleta madhara kwa watumiaji au kwa wateja wako ambao unatarajia kufanya nao biashara. Hasa unajiuliza, umeshatengeneza juisi, wapi tutapata masoko? Masoko katika soko la biashara ya juisi, unaweza kaanza na wateja ambao wanakuzunguka. Mfano, unaweza kaanza na majirani zako kuwauzia glasi moja kwa 500 na ukajiingizia kipato hapo hapo waliokuzunguka, hizo wapangaji wenzio au majirani wenzako wanapokuwa wanahitaji juisi kwa ajili ya watoto wao au wanahitaji juisi kwa ajili yao wenyewe, ukawa unauzia kwa glasi ya shilingi 500. Kwa mtaji wa shilingi 10,000 tu unaweza kauza glasi nyingi sana, ambapo unaweza kupata 20,000, unaweza kupata faida 10,000 kwa kila siku ambapo utakuwa unauza juisi hizo. Lakini mbali na hapo unaweza ukatafuta wateja kupitia maofisini. Kuna maofisi mbalimbali ambapo hawawezi kupata muda wa kuweza kununua juisi au kutoka nje na kwenda kutafuta juisi, basi wewe utatumia fursa hiyo hapo kuwasogezea huduma karibu, ambapo pia utakuwa unawauzia na unawapelekea katika muda mwafaka ambao umekupangia. Hicho kitu kitakufanya wewe tayari uwe na delivered ya juisi, ambapo itakufanya wewe uingize faida kubwa kwa siku. Inamaanisha hata kiasi cha utengenezaji kitaongezeka kwa sababu ya uhitaji utakapokuwa mkubwa, na vile vile uhitaji utakapoongezeka, ina maana na faida yako itaongezeka zaidi. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana ambayo unaweza kuifanya. Ni biashara ambayo inahitaji mtaji mdogo na ina faida kubwa. Nafikiri kama utakuwa na maswali na unapenda kujifunza zaidi, tunaweza tukawasiliana. Lakini kama umependa mafunzo haya, unaweza subscribe hapo chini, lakini pia comment ungependa nifundishe nini katika tutorial ijayo, ili tuweze kupata vitu vingine vizuri vingi, kwa sababu tutorial ziko nyingi ambazo zinakuja, ambazo kila mmoja ataenda kufurahia, kwa sababu zitakuwa zinalenga kabisa kuamua
vijana na watu wote kutoka hatua moja kwenda nyingine ya kiuchumi. Mimi katika hayo nisiwe na ziada, lakini kabla sijamalizia nikukumbushe ndugu mpenzi wa channel ya Bongo Money, usisahau kusubscribe, comment na kushare ili tuweze kuhakikisha tunakuwa wa kwanza kuona video mpya inapokuwa inaingia ambayo inahusiana na masuala ya kujiingizia kipato. Nisiache kuwashukuru, nikutakia wakati mwema.